God made him when he was lost katika ulimwengu huu wa dhambi. In this world of sins. Na Mungu akanihurumia. God put mercy to him. Na siku hii ya leo, this day of the day, Yesu ndiye anatawala maisha yangu. Jesus is roaming in my heart. Na ninagoja siku moja kubwa, I'm waiting for the big day. Ambayo Yesu Kristo atakapo kuja, that Jesus Lord will come, ambayo utakuja kufanana pamoja na yeye. Look one another. Na ninajua kwamba, I know that, ahadi zake ni za kweli. Faithfulness is truth. Na yeye ni Mungu ambaye hawezi akakuhaibisha. He is a God of no shame. Na yeye hawezi akahaibisha wazee. He cannot make men be shame. Na hawezi akahaibisha wamama. He cannot make the ladies shame. Na pia hawezi akahaibisha hata vijana. He cannot shame anyone, even young boys. Na kwa hivyo diposa namtumainia huyu Yesu. This why I'm expecting him to come. Ni kwa sababu ni Mungu aishie milele. Because he is the God who is living ever and ever. Na wewe ukimuoja siku hii ya leo, and if you are going to test him now, wewe utakuwa na furaha ya milele. You'll be happy forever and forever. Na hakuna siku utakuwa na huzuni tena. There's no day that will be unhappy. Ni kwa sababu huzuni niliyokuwa nayo wakati ule. Because the happiness that he had believed before, niliodolewa na huyu Yesu. It was taken away by Jesus. Ni kwa sababu kazi aliyofanya pale msalabani. Because the work that he had done in his cross, ni kazi kubwa juu ya maisha yangu. It's a big work in his heart. Na diposa jioni hii ya leo, this evening, nina furaha nikijua ninaishia Mungu ambaye ako na uwezo. I am happy for living in Jesus who is able. Na diposa jioni ya leo nazidi kuwajulisha, this evening I'm making you know, wewe ukimuoja, you will test him. Utakuwa na furaha hiyo wakati wote. You receive happiness forever. Kwa hivyo ningewasihi jioni ya leo nyote. So I would like to ask you faithfully. Hata majirani wetu hapa Katamayo. Even our neighbors who are living together here. Ukuje uoje huyu Yesu. You will come and taste Jesus. Na utakuwa na hiyo furaha ambayo mimi naijua. And you receive the happiness that he knows. Na Mungu awabariki sana. God may bless you. Amen.